Usipumzike kwa amani, sehemu ya pili. Na karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Usipumzike kwa amani. Simulizi anayetueleza mwanaume anayefahamika kwa jina la Hasani. Ni mambo mengi ambayo amepitia katika safari ya maisha yake. Simulizi yenye visa na mikasa ya kusisimua, simulizi yenye kisa cha kweli. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi, Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Napatikana kama Faraja Simkwai, lakini pale YouTube unaweza ukasachi Chemchem ya Simulizi. Lakini sio vibaya kama utasubscribe, kucomment na kulike katika uwanja wa YouTube. Wanasema mtu akifa upumzika kwa amani, lakini hawasemi kuhusu wale wanaobaki hai na dhamira zinazowatesa kila siku. Kuna maumivu hayatoi kelele, lakini anaua taratibu. Kuna makosa hufanyika ndani ya nyumba bila mashahidi, bila vilio vya nje, lakini yamebeba uzito wa maisha yote. Niliwahi kuamini kuwa mwanaume ni yule anayesimama kwenye msimamo wake, hata kama anamuumiza mtu mwingine. Leo najua kuwa nilikuwa nakosea. Kama kuna mtu ambaye hapaswi kupumzika kwa amani, basi ni yule mtu ambaye aliyepuuza machozi ya mwanamke aliyemwamini kwa moyo wote. Na kabla hujanihukumu, nisikilize kwanza, kwa sababu mimi ndiye huyo mtu. Anasema ndani ya ndoa yangu mambo hayakubadilika. Badala ya kujifunza, nilizidi kuwa mgumu. Niliendelea kumpuuza mke wangu Zainabu kana kwamba hisia zake zilikuwa malalamiko ya kawaida tu. Nilimfanya Zainabu kwa yeye ndio nguzo kuu ya familia yetu, si kwa makubaliano, la hasha, bali kwa kulazimisha ukimya. Majukumu ya nyumbani, maandalizi, mipango, hata mambo ya ujauzito nilimwachia yeye peke yake na sikuona tatizo. Na hata alipokuwa Zainabu mjamzito, sikujishughulisha kumjali kwa namna yote ile. Nilihesabu hali yake ni kama jambo la kawaida tu la maisha. Sikujiuliza Zainabu kitu ambacho alikuwa anakihitaji zaidi ya pesa, ambazo hata pesa hizo sikuona sababu ya kuzitoa. Basi miezi 9 ilipotimia, Zainabu alijifungua mtoto wa kiume. Watu walishangilia, nami nilifurahi kwa maneno lakini si kwa vitendo. Nilimwangalia mwanangu mkononi mwa mama yake, nikajiona nimefanikiwa kuwa baba. Lakini ukweli ni kwamba sikujua hata maana kuwa baba ni nini. Sikuwahi kuwajibika ipasavyo. Hata kumnunulia mwanangu soksi tu nilishindwa. Niliona kama si jukumu langu. Nilijisemea moyoni kwamba Zainabu mke wangu ana kazi, ana mshahara, ana uwezo, atafanya vyote hivyo. Nilijijengea hoja kichwani mwangu kwamba kwa kuwa mke wangu ni mwajiriwa, basi majukumu ya kulea mtoto ni yake zaidi kuliko yangu. Nilijiona kama mchangiaji wa jina tu na si mlezi, si mtoa huduma, si bega la kutegemea. Na kila siku iliyopita nilikuwa namfundisha mwanangu kitu bila yeye kujua. Namfundisha namna baba yake alivyochagua kukwepa majukumu. Basi miaka 2 ilipita. Mtoto wetu alikuwa tayari anaanza kutembea, kuongea maneno machache, lakini ndani ya nyumba yetu bado kulikuwa na pengo lisilozibwa. Siku moja Zainabu alinijia akiwa na furaha ya ajabu. Macho yake yalikuwa na mwanga ambao sikuwa nimeuona kwa muda mrefu sana. Basi mke wangu alipokuja kwangu akaniambia, "Hasani mume wangu, nimenunua kiwanja." Zainabu alipoongea maneno hayo, nilimwangalia kwa mshangao kidogo. Zainabu akaendelea kueleza jinsi alivyopanga mambo yake, jinsi alivyoweka akiba kimya kimya na hatimaye akafanikiwa kununua kiwanja. Halafu akaniambia kwa matumaini. Zainabu akisema, "Mume wangu, kwa kuwa tayari nimeshanunua kiwanja na saizi tayari tumeshaongeza familia, hatutakiwi kuongeza mtoto wa pili katika nyumba ya kupanga. Tunatakiwa mtoto wa pili akiwa anakuja atukute angalau wazazi wake tukiwa katika nyumba yetu. Naomba tuanze mpango wa kujenga, hata kidogo kidogo tunaweza kufika mume wangu." Hasani anasema nilimsikiliza mke wangu, lakini moyo wangu haukuwa pale. Nilikuwa na mipango yangu mingine, malengo makubwa nilikuwa nimejiwekea, biashara nilizotaka kuanzisha, vitu nilivyotaka kununua, ndoto zangu binafsi. Nilimjibu Zainabu kwa sauti ya kawaida sana, yani kana kwamba Zainabu alikuwa anazungumzia jambo lisilonihusu sana. Nikamwambia Zainabu, "Sasa kama umenunua kiwanja kwa pesa zako, endelea tu kujenga. Mimi nina malengo mengi makubwa ya kuyatekeleza kwa sasa." Niliona uso wa Zainabu ukibadilika. Furaha yake aliyokuja nayo hapo awali ilianza kupotea taratibu, ikachukuliwa na kitu kizito, maumivu yaliyochanganyikana na hasira. Zainabu hakutarajia nijitoe kabisa kiasi kile.
Hakutarajia nisimame pembeni kana kwamba nyumba tunayotaka kujenga si ya familia yetu bali ni mradi wake binafsi. Zainabu alitikisa kichwa kisha akaniita kwa hisia kali. Akasema, Hasani mume wangu, nyumba ninayokuambia tujenge si nyumba yangu peke yangu, ni nyumba ya familia yetu. Zainabu baada ya kuongea maneno hayo alinisogelea karibu, macho yake yakiwa mekundu kwa hasira na maumivu yaliyokuwa yamekusanyika kwa miaka mingi sana. Zainabu akaendelea kusema, akasema, Hasani, unaosema kweli unaamini? Unasema una malengo makubwa. Ni malengo gani hayo Hasani? Ni mipango gani ya maendeleo ambayo umefanya hadi leo ambayo mimi sijui? Ni nini hasa unachokijenga nje ya familia hadi unaiona familia yako kama mzigo? Hasani anasema nilikaa kimya wakati Zainabu akiendelea kuongea. Zainabu akaendelea kusema huku machozi yakianza kumtiririka bila kujali. Zainabu akasema, Hasani mume wangu, miaka yote hii nimekuwa nikibeba kila kitu, nyumba, mtoto, hata ndoto za pamoja. Leo hii nakwambia nimenunua kiwanja kwa ajili ya familia yetu. Unaniambia nijenge peke yangu kwa sababu una malengo yako. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hii familia si sehemu ya malengo yako Hasani? Niambie Hasani, wewe ni baba wa aina gani? Mtoto wako hata soksi tu hujui zinanunuliwa wapi. Hujui ada ya chekechea italipwa vipi. Hujui hata maumivu ya ujauzito niliyoyapitia. Unajua nini kuhusu familia yako zaidi ya kuitwa baba Hasani? Na mimi ni nani kwako? Labda uniambie. Mimi ni mke wako au ni mpangaji mwenzako? Ni mshirika wako wa bili au ni mwanamke uliyeahidi kunilinda? Kwa nini unichukulie kama mke? Kwa nini unioni mimi kama mtu anahitaji kusimamiwa, kujaliwa na kuthaminiwa? Zainabu aliongea kwa machungu mazito. Alifuta machozi nyuma mkono wake, lakini hayakuacha kumwagika. Zainabu akaendelea kusema, akasema, Hasani, nilikupenda Hasani. Nilikuchagua nikiwa na imani kuwa utaniona kama mwenzako wa maisha yako na si kama mshindani wa kipato chako. Leo hii najiona niko peke yangu ndani ya ndoa yangu. Niko peke yangu kulea mtoto wangu. Niko peke yangu kupanga kesho yetu. Wewe uko wapi Hasani? Hasani anasema Zainabu aliongea maneno hayo kwa uchungu. Ukimya ukajaa ndani ya nyumba yetu. Lakini Zainabu hakumaliza kuongea maneno yake. Bado aliendelea kuongea maneno ya uchungu. Akasema, Hasani, kama haya ndio malengo yako makubwa, basi niambie mapema. Nijue kama ninaishi na mwanaume anayepanga familia au mwanaume anayejijenga peke yake huku akitumia jina la ndoa kama kimvuli. Hasani anaendelea kusema. Hasani anasema kwa wakati ule nilihisi kama nimebanwa katika kona na badala kunyenyekea nilichagua kushambulia. Nikamwambia Zainabu mke wangu, unajua maana ya kuwa mke mwenye kipato ni nini? Nilisema kwa sauti ya juu kidogo yenye dharau iliyojificha. Nilioa mwanamke mwenye kipato ili tusaidiane. Au wewe ulitaka nioe mtu asiye na kazi ndio nijue nimeoa? Siku hizi si nyinyi ndio mnaosema kwamba haki sawa? Usawa kwa mwanamke, unaweza kila kitu. Sasa majukumu yamekuja kidogo tu, unapayuka kama nimekutupa barabarani. Zainabu alinisikiliza huku macho yake ikiwa hayana hata nguvu ya kunijibu. Mimi nikaendelea kusema kwa maneno ambayo leo nayakumbuka na ninajichukia. Nikamwambia, unataka kila kitu nilete mimi, halafu wewe mshahara wako ufanye nini? Kama unaona mzigo, si ungekaa nyumbani mapema. Hakuna aliyekulazimisha kufanya kazi, ulichagua mwenyewe. Na nilikwambia kwamba kama unataka nifanye huduma humu ndani kama mume, kaa nyumbani. Nitakuletea kuanzia chumvi, kitunguu, nyanya na kila kitu. Lakini sharti moja tu, ni wewe kukaa nyumbani kunifanyia kila kitu mimi kama mume wako. Sio mimi natoka kwenda kutafuta pesa na wewe unatoka kutafuta pesa, alafu baadaye unataka nichukue pesa zangu niweke mezani. Hicho ni kitu ambacho kiwezekani Zainabu. Hasani anasema niliongea maneno haya huku nikitembea huku na huku ndani ya sebule, nikizungumza kwa hasira iliyozidi ukweli. Nikaendelea nikasema hii tabia ya kila siku kulalamika sipendi Zainabu. Unanifanya nionekana kama sifanyi chochote katika familia hii, wakati mimi pia napambana na malengo yangu. Au unataka niache ndoto zangu kwa sababu tu umeamua kununua kiwanja bila kuniambia mapema? Nilimtazama moja kwa moja machoni Zainabu. Nikamwambia, usinifundishe kuwa baba. Najua wajibu wangu, lakini sitaki kuishi maisha kubebesha kila kitu kana kwamba wewe una uwezo. Kama tulikubaliana kuwa wote tunafanya kazi, basi majukumu pia yagawanywe. Usije leo kunigeukia na kuniambia eti mimi sifai kwa sababu sitimizi matarajio yako ya kifalme.
Hasani anasema baada ya kuongea maneno haya, niliona machozi yakimtoka Zainabu zaidi, lakini bado sikusimama. Niliendelea kuongea. Nikasema, na kama unaona utosheki, basi jiulize ulitaka mwanaume wa aina gani? Mimi niko hivi, sipendi kulazimishwa kufanya vitu kwa sababu tu jamii inasema mwanaume anatakiwa afanye hivi au vile. Maneno yangu kwa Zainabu yalikuwa kama visu. Kila sentensi ambayo ilitoka ndani ya kinywa changu ilikatakata kitu ndani yake, lakini kwa wakati ule nilijiona ni mshindi wa mabishano. Zainabu alifuta machozi kwa mikono yake miwili, kisha akatabasamu. Akasema, samahani mume wangu. Sikujua kwamba umenioa ili nifanye majukumu ambayo ulitakiwa kuyafanya. Siku zote ukirudi kazini, hata ukinikuta niko mnyonge, huwa unaniuliza niko sawa, na kujibu niko sawa. Na siku nyingine unanikwaza makusudi, unaniambia mke wangu yaishe, na kwambia ameisha mume wangu. Lakini kuna wakati unafanya kosa, unaniambia nisamee, na kwambia nimekusamee mume wangu. Lakini kuna wakati huwa unaniambia kwamba nakupenda, huwa nakujibu nakupenda pia mume wangu. Na mara nyingi huwa naongea maneno kwa utani, halafu mwisho wa siku huwa nakwambia nakutania. Nafikiri unakumbuka mume wangu. Na wakati mwingine huwa ukipata mshahara wako na nikijaribu kugusia namna gani tuweze kuchanga hizo pesa, tujue tutafanya nini katika maendeleo ya familia yetu, huwa unasema tuko pamoja au tutakuwa pamoja. Naomba mume wangu nikwambie siri ya maneno haya 6 ambayo nimekwambia siku hii hapa leo. Huenda leo ikawa ndio mwanzo na mwisho wa mimi Zainabu kulalamika juu yako. Eti kwa nini Hasani uleti matumizi? Kwa nini ujali familia? Kwa nini unihudumii kama mke? Leo umenipa jibu tosha sana. Nataka nikupe maana hizi 6. Mume wangu Hasani, jambo la kwanza unatakiwa kuelewa kwamba kuna maumivu makubwa sana ndani ya neno niko sawa. Na kuna siri kubwa sana ndani ya neno yaishe. Kuna faraja kubwa ndani ya neno nisamee. Kuna uongo mkubwa ndani ya neno nakupenda. Kuna ukweli mwingi ndani ya neno natania. Kuna unafiki mkubwa ndani ya neno tuko pamoja. Asante kwa kunifungua macho. Sikulitambua hilo. Asante pia kwa usumbufu wangu kwako. Sitakusumbua tena mume wangu. Umeniambia kiwanja ni cha kwangu, nimenunua kimya kimya. Na nisamee sana kwa kushirikisha jambo hili. Sikujua namna utakavyolipokea. Nilijua na kushirikisha ukiwa kama mume wangu, mfariji wangu, baba wa mtoto wangu, lakini mapokezi yako yamekuwa tofauti. Nisamee sana mume wangu. Sikujua kwamba mimi ni mfanyakazi, natakiwa kufanya vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wangu, na sitaki kuchangiwa, lakini wewe utabaki kuwa baba, utabaki kuwa mume wangu. Asante pia kwa zawadi hii ya mtoto. Nilikuchagua mimi mume wangu. Nilikuchagua mimi Zainabu. Uenda kwa wakati ule nilikuwa kipofu wa penzi lako, lakini kwa saizi tayari nimeshafunguka. Naona mume wangu, naona kila kitu ambacho kinaendelea katika familia yetu. Naona, lakini mimi kama mke wako sipendelei kuishi katika nyumba hizi. Sisi ni wafanyakazi, tuna kipato bora, tuna uwezo wa kujenga nyumba, hata tukianza nyumba ndogo, lakini baadaye tunaweza kujenga nyumba kubwa, lakini baadaye tunaweza kujenga nyumba kubwa. Umri wa ugandi mume wangu. Leo sisi ni vijana, lakini kuna kesho. Tusije tukawa ni moja wa wazee ambao hapo baadaye tukija kuzeeka tukaanza kutafuta laana zisizo na sababu kwa ajili ya kuwapa watu wetu wa karibu ambao wameshindwa kutusaidia. Nisamee sana. Nisamee sana mume wangu. Sikujua kama nitakukwaza kiasi hiki. Sikujua kwamba mimi nimekuwa mzigo katika maisha yako. Sikujua kwamba lawama zangu zimekuwa ni vurugu katika ulimwengu wa kichwa chako. Nisamee sana. Nakupenda wewe tu mume wangu. Nakupenda ndo maana nikakubali wewe uwe baba wa mtoto wangu. Kiwanja kile nimenunua, na nyumba nitajenga, na kila kitu ambacho nitakifanya. Kama utahitaji kushirikishwa, utaniambia. Lakini kama hutahitaji kushirikishwa, utaendelea kukaa kimya. Asante mume wangu, nisamee. Chakula tayari nimeshakuandalia, kipo mezani. Na ukimaliza kula, maji tayari yako bafuni. Baada ya kuongea maneno hayo, mke wangu Zainabu alinyanyuka kimya kimya na kuelekea chumbani. Niliona maumivu dhahiri ya mke wangu. Aliongea maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yaliniumiza, lakini kwa wakati ule sikutaka kufikiria chochote. Nilijua mke wangu ana uwezo, anaweza kufanya kitu chochote, na mshahara ambao anapokea hatujapishana sana. Mimi napokea mshahara mkubwa na yeye pia anapokea mshahara mkubwa. Kwa hiyo pia kama ameweza kununua kiwanja, basi anaweza kujenga pia, na tukahamia katika nyumba yetu kwa pesa alizonunua kiwanja mke wangu pamoja na kujenga. Na huo ndio ulikuwa msimamo wangu.
Na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la Usipumzike kwa Amani. Hasani bado ana mengi ya kuweza kutuambia. Ni sababu zipi ambazo zinapelekea Hasani kutuambia kwamba usipumzike kwa amani? Ni nani asipumzike kwa amani? Ili kuyajua yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza kusearch Chemchemu ya Simulizi. Pale YouTube usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata simulizi zote ambazo zinakuwa zinarushwa. Usipumzike kwa amani.